Tumekuwa tukipanga vile kazi itaendelea. Kazi ya kwanza mlitupatia, tuliwaambia elimu ya watoto wetu ni ya muhimu sana. Ni kweli ama si kweli? Na tulikuwa na matatizo ya CBC. Mimi nataka nitangaze nikiwa Nyeri leo. Wewe lete hiyo watu wasikii, songesha hiyo loudspeaker nyuma. Wale watu wako huko. Hii loudspeaker songesheni hapa mbele kidogo, wananchi wasikii. Wewe bure kabisa. Neguo. Sindio? Wewe songesha hiyo loudspeaker irudi nyuma, wananchi wasikie. Wewe mtu ya kuzubaa. Ya, kuna watu hapa wananisumbua. Tumekubaliana? So, tulikubaliana tunataka watoto wetu wasome. CBC ilikuwa na shida. Mimi natangazia nyinyi, volume, ongeza volume, wananchi wanasema wasikii. Wewe songesha gari nyuma kidogo, wananchi wasikie maneno. Mnataka kusikia maneno? Sauti ya muziki? Ongeza sauti. Wananchi wanataka kusikia maneno ya dunia hii inaendelea namna gani. Na wananchi wa hapa wamesema hawataki maandamano. Na wamesema hawataki handshake. Na wamesema hawataki nusu mkate. Sindio? Sindio? So tumekubaliana ya kwamba watoto wetu watasoma. Si namna hiyo? Na tuliwaambia tutatatua matatizo ya CBC. Sasa walimu wetu, wanafunzi wetu, wazazi wetu, wote tumekubaliana vile tutasomesha watoto wetu. Na kwa miezi nane, tumeajiri walimu wapya 1056 Kenya. Ndio watoto wetu waweze kusomeshwa shuleni. Neguo, tulikubaliana mambo ya kilimo. Ya kwamba kilimo itatuzalishia chakula na itatusaidia kuweka pesa kwa mfuko. Neguo, na tuliwaambia tutapunguza gharama ya mbolea. Mbolea ile ilikuwa 7,000, saa hizi tunauza 2,500. Kwa sababu tunataka tumshike mkono mkulima, tuzalishe chakula, mambo ya kahawa, mambo ya chai, tuhakikishe kwamba ni mbolea ni ya bei nafuu. Tu ile tuongeze productivity, tutumie kilimo kuweka pesa mfukoni na vile vile tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Neguo, mimi namshukuru Mungu ametusaidia mvua. Mimi nasaidia na mwashukuru wakulima wamefanya bidii. Kenya yetu kwa mwezi mmoja tutakuwa na chakula ajabu kwa sababu wakulima wetu ni wamefanya bidii. Tumewapatia mbolea na Mungu ametusaidia mvua, tutaondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Neko. Sasa wale ambao ni wengine ati wanatuambia njia ya kupunguza ati unga ni kuweka sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, hata kwa uganga ama kwa dawa ama kwa uchawi, ukivaa sufuria kwa kichwa bei ya unga itashuka chini? Si ni ujinga ama ni ukumbavu? Bure hiyo kabisa. So tumekubaliana wakulima watafanya bidii, sisi kama serikali tutawashika mkono, tuzalishe chakula, tuondoe njaa na tuweke pesa kwa mfuko. Tumekubaliana maneno ya chai na kahawa. Mimi nimemwambia huyu deputy wangu Rigiji ya kwamba wakora wote watoke, mabroka wote watoke, ili wakulima wapate bei ya sawasawa, tuwapatie mbegu, tuwapatie mbolea, tupange soko, na tumeondoa ile mambo yote ya ushuru ambayo ilikuwa kwa mambo ya chai, ndio wakulima wapate pesa ya kutosha. Na mimi nataka niwahakikishie vile tulisema ya kwamba kutakuwa na guaranteed minimum returns. Tunapanga saa hizi kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumewatangazia vile tutapanga mambo ya guaranteed minimum return, kila mkulima ajue ya kwamba kilimo itaweka pesa kwa mfuko yake. Ndivyo.
Tumekubaliana? Vile vile, tulikubaliana mambo ya matibabu. Na tulisema ya kwamba tutaleta matibabu karibu na wananchi. Saa hizi tumekubaliana na magavana. Hata gavana wenu Kahiga wa hapa Nyeri tumekubaliana na yeye. Ya kwamba tutahakikisha ya kwamba kuna community health promoters. Kila kijiji kutakuwa na community health promoters ambao watatusaidia kwa mambo ya matibabu. Wataweza kupima sukari nyumbani kwako, wakusaidia kupima pressure nyumbani kwako. Kama uko na homa kidogo wakupatie Piriton. Hakuna haja ya kwenda kusumbuka hospitali, daktari akuje mpaka nyumbani. Neguo, tunaelewana? Tumekubaliana nyinyi vijana. Tulikubaliana tupange ajira hawa vijana, ni kweli ama si kweli? Sisi tulikubaliana tupange ajira hawa vijana. Ndio tumeweka katika mpango yetu ya mwaka huu. Tumeweka mpango ya housing. Hapa Nyeri tunataka kujenga nyumba 1020 Nyeri County. Tunahitaji vijana 1050 watakao tusaidia katika mpango ya housing hapa Nyeri. Vijana wa Nyeri, mko tayari kwa hiyo kazi? Mko tayari? Mko tayari? Kazi ya plumbers mnaweza? Ya electrician mnaweza? Ya carpenter mnaweza? Ya mason mnaweza? Ile kazi nyingine mnaweza? Si tulikubaliana wera ni? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama nyinyi vijana wa Nyeri ni wale wa kuchagua jembe? Nyinyi wa kuchagua jembe? Mko tayari? Ndio tumeweka program ya housing. Mimi nataka niwaambie watu wa Nyeri, tumekuwa tukipanga vile ya kusomesha watoto wetu, lakini sasa imefika na wakati wa kupanga. Baada ya watoto wetu kusoma, lazima tuwapangie ajira. Na ndio tumepanga mpango ya housing. Watu wa Nyeri, mko tayari kwa hiyo kazi? Tumekubaliana vile vile, kila MCA, kila mjumbe, kila ward tunaweka ICT hub. Tunataka kuhakikisha kwamba vijana 300, 400, 500 kwa kila ward tunawapangia ajira kwa mtandao, ile inaitwa digital jobs. Tumeongea na Marekani, tumeongea na Ujerumani, rais wao alikuwa hapa Kenya. Tumeongea na Canada, prime minister wao wanakuja hivi karibuni. Tumeongea na wale wa Singapore, tumeongea na wale wa Ufaransa, na wote wamesema wako tayari vijana wetu wa Kenya wawafanyie kazi ile inaitwa digital jobs. Watu vijana wa hapa Nyeri, mko tayari kwa hiyo biashara? Mko tayari kwa hiyo kazi? Mimi nataka niwaambie tumepanga hiyo kazi kwa sababu hatutaki tena vijana wetu wahangaike madukani, wahangaike barabarani. Tunataka kuhakikisha kwamba tuko na mpango kama serikali ya kupanga ajira ya hawa vijana. Na kwa budget yetu, mimi nataka munisikize vizuri. Kwa hii budget, tumepanga ya kwamba hatutaagiza tena. Ile mambo yote tunaweza kutengeneza hapa Kenya, hatutaagiza tena. Hawa vijana wa Kenya watafanya kazi hiyo. Mimi nimesema hivi, hatuwezi kuagiza tena simiti. Hatuwezi kuagiza tena sijui chuma. Ati furniture tunalete kutoka Marekani. Ati furniture tunalete kutoka China. Ati samaki tunalete kutoka China. Mimi nimesema hiyo mambo yote ya kulete kutoka huko nje haitakuweko tena. Hawa vijana wa Kenya watatuvulia samaki, watatengeneza furniture, watatengeneza chuma, watatengeneza simiti katika kampuni ambazo tutapanua hapa Kenya. Ama nyinyi mnataka tuendelee kuagiza vitu ambayo tunaweza kutengeneza hapa Kenya? Si tutengeneza hapa Kenya? Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Karatina. Ati tunalete furniture kutoka China. Ati tunalete furniture kutoka Ulaya. Furniture, ati kitanda. Mimi nauliza nyinyi, kwani hii kitanda iko nini isitengenezwe hapa Kenya? Si kitanda inaweza kutengenezwa hapa Kenya? Kwani inahitaji nini? Kitanda si ni mbao na msumeno na randa na nyundo na msumari? Si kitanda iko tayari? Kitanda itatengenezwa hapa Kenya. Kama mtu hataki kulala kitanda imetengenezwa na Kenya, alale chini. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Si ndio? Ah, bana. Mambo ya kuagiza furniture, ati jameni hawa watu wa kitendawili wanatuambia tuendelee kulete kutoka China. Mimi nimekataa. Si hawa vijana wanaweza kutengeneza? Ama nyinyi vijana wa Nyeri hamwezi kutengeneza ati kitanda?
ati na meza ya kukalia hapa, tunaenda kuleta kutoka China. Iyo maneno yote nimekomesha. Na kwa hii budget tumesema, kama unataka kuleta kitanda kutoka huko Marekani, tutakulipisha ushuru, ndio tupate pesa ya kupatia hawa vijana waendelee na biashara. Niko, tuko pamoja. Alafu wale jamaa nimewaambia, maneno ya vita, maneno ya kulete fujo, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu mali ya umma, kuchoma barabara ya Kenya, hiyo kazi ya maandamano haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Hiyo nimekataa. Hiyo tumekataa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja. Nyinyi mnatoka mambo ya maandamano. Ati watu waharibu mali ya wengine. Ati waharibu vijana wetu walipe vijana, ati vijana waende wapigane polisi na mawe. Ah, nimewaambia hawa jamaa, nyinyi, kama kuna mtu anataka kufanya maandamano, kama kuna mtu anataka polisi wapigwe mawe, achukue bibi yake apatie mawe aende apigane. Achukue mtoto yake apatie mawe aende apigane. Awachane na watoto wa watu wengine. Ama namna gani jameni? Neguo? Neguo kana tiguo? Na nimeambia hawa watu.